ile siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatano iliyopita ati hatutaenda maandamano. Tulienda na hata nyinyi wenyewe mulitambua ya kwamba Raila Amolo Odinga ni nani. Hata Ruto yeye mwenyewe mali huko usijifanye ya kwamba ujui nguvu ya Raila Amolo Odinga. Unamtambua vizuri. Kwa hivyo kama unajifanya ujui Raila Amolo Odinga, ujui Raila Amolo Odinga wewe Ruto, mali umekaa. Endelea. Umetuambia ya kwamba bei ya unga haitashuka tukiweka sufuria juu ya kichwa. Na kuambia bei ya unga lazima itashuka kama Raila Amolo Odinga angali hai hapa Kenya. Raila Amolo Odinga, nimesikia kuna wale ambao wanataka kumuua Raila Amolo Odinga. Tunataka kukuambia ya kwamba wale ambao walitamani kuua Raila Amolo Odinga ndio wengi wao wamekufa kabla Raila Amolo Odinga afe mwenyewe. Moses Kuria, wewe umefunzwa na Raila Amolo Odinga. Elimu uko nayo saa hizi ni kwa sababu Raila Amolo Odinga alikupeleka shule. Kama Raila Amolo Odinga hangekulipia karo, wewe saa hii haungekuwa Moses Kuria venye uko saa hizi. Kwa hivyo kama unatuambia ati on Wednesday utaoa Raila Amolo Odinga ama unatuambia on Wednesday Lee Funeral Home itakuwa na mgeni, uenda wewe ndio utakuwa mgeni wa kwanza kufika Lee Funeral Home on Wednesday kabla baba afike huko. Na venye wananchi wamesema, baba akiguzwa hata na risasi, Raila Amolo Odinga hata kama hajauawa na aguzwe hata kwa miguu na risasi.